Mm. Welcome guys. Karibu. Leo nataka nikufundishe setting muhimu. Mwanzoni mwa mwaka huu WhatsApp umeintroduce features mpya mwaka huu. Kwa hiyo ni setting muhimu ambazo unatakiwa uwe nazo katika simu yako. Kwa leo nimekujaribu kuandalia chache tu ya feature hizo. Ya kwanza nimeona tushare. Ya kwanza itakuwa ni privacy. Unajua WhatsApp ya mtu, kila mtu anataka iwe na privacy. Kwa hiyo maybe ukiwa na fingerprint au unataka uweke lock, utakuja privacy, then utakuja fingerprint lock, then utaiweka on. Kwa mfano kama kwangu nitaweka sorry, kama haitaonekana ndo naweka fingerprint yangu, itakuwa inaonekana. Kwa hiyo hapo inakuja immediate 1 minute au dakika ngapi, kwa mtachagua kama hiyo. Halafu setting nyingine ya muhimu ni disappearing message. Unaweza ukaamua labda kuna mtu unachati naye hutaki SMS zako zikae kwa muda mrefu, unaweza ukaseti kwa muda gani unataka zikae. Kwa hiyo utakuja hapa default message time ya kwangu ipo off. Kwa unaweza ukachagua masaa 24, siku 7 au siku 90. Huo muda ukiisha, SMS unayechati naye itapotea automatically. Setting nyingine unataka kuonesha leo, kitu cha muhimu sana ni last scene. Last scene unajua watu wanaotaka kuonekana yupo online muda gani au mara mwisho yupo online lini. Kuna kuja ukaamua kwa seti hapa kwamba nani akuone ukiwa online. Mtu yeyote walioko kwenye contacts yako, kuma my contacts except, au mtu yeyote asione. Kwa unaweza kuamua mtu yeyote asione nikiwa online. Okay? Nyingine nataka nikufundishe, kuna wale wanalalamika wanaunga kwenye magrupu. Kwa hiyo the way akiwa na washa data, files zinakuwa zinajidownload yeye bila kufahamu. Kwa hiyo kitu inakuwa kidogo, unakuja ukitaka kuzuia sasa kwamba zisiwe zile picha mtu ameunga kwenye magrupu mengi sio nini, akiingia kwenye simu yake na kuta zimejidownload. Kwa hiyo kuna njia ya kuzitopisha. Unakuja storage and data, then utakuja media auto download. Kwa hiyo utakuja kusema hapa kuna vipengele vitatu: when using mobile data, when connected to wifi, si ndio? Kwa hiyo utachagua, utakuja hapa inakuuliza when ukiconnect mobile data download vitu gani. Kwangu unaweza unikamaki hapa, ila kwangu nime unmark vote, back blank, then kwa itimizi inasoma no media, hakinuna kitu download, si ndio? Na hapa when ni connect na wifi nime unmark zote, naziondoa zote, hakikisha unaziondoa. Kitu kingine nataka kufundisha, kuna watu huwa wanapenda labda kupiga kula. Naweza nikapigaje kula WhatsApp? It's easy. Saa hizi WhatsApp wameleta feature mpya. Kwa hiyo nitakuja, maybe nitakuja kwa user wangu huyu hapa, nitamsearch hapa, rafiki yangu huyu, then nitakuja hapa kama kushare files, then nitakuja poll, nitachagua poll, then nitaandika kwa mfano what you ask question, si ndio? Nitauliza like, subscribe,
No, are you please subscribe my YouTube channel. Afu nitasema hapa yes. Ya option ya pili nitasema no, then nitatuma. Kwa hii hapa inaonekana, si ndio? Kwa hiyo nasema please my channel, kwa atachagua sasa. Also sio kwa mtu tu, hata ukiwa na group unaweza kwenda kwenye grupu ukaweka pale, wakaweza kupiga kula, si ndio? Na nyingine nataka kufundisha feature nyingine ni new contact by scan QR code. Mtu anaweza kana nataka namba yako, namba yako chat WhatsApp, kwa inakuwa easy tu. Yes, tutakuja hapa, utakuja kwenye contacts, new group, new contacts, new community, utakuja new contact, si ndio? Utakuja QR code hapa, new contact, ila upande wa QR code hapa kuscan. Hapa ina load. Kwa hiyo kama kuna simu yake naweza nikaskani hapa, alafu na QR code ya kwangu, mtu ambaye anataka labda anicheki WhatsApp, QR code yangu hapo unaweza kuskani. Yes, hizo ni baadhi ya feature ambazo nilikuandalia leo. I hope umeenjoy sana. Please, kama umependa video ya leo, please na kuomba usisahau kusubscribe my channel. It's very important. Utakuwa ndo support ya kwangu pekee, na pia saizi naanza kupitia comment. Kama una swali lolote na unapenda ufahamu, hapo chini comment. Hiyo comment yako ni muhimu sana, nitaifanyia kazi na nitaandaa video au tutorial kuhusu na hicho kitu ulichouliza. Asante sana.